Yeah. Speaking of cars, Steven Maganda. Magana. Steven Magana. Steve Magana, bro. Oh, ni Steve. Magana. Eh. The highest paid YouTuber. By who? Right now. In East and Central of Africa. Okay. Mm. You have data? Do you have bro, so when the blade you check. Eh? Yeah. No, social blade lies. Actually. No, it doesn't. Okay, it lies, but it gives you approximation. Niliangalia juzi. Ni unatua tu 10 million. Ni... Unaona? Niliangalia juzi pesa wanasema na Anne. Mm. I was like, you people have no idea. You are a billionaire. RPM. You people have no idea. But, Steve-O. Congratulations to... Bro, Renji. Oga Obizi. Range Rover. Range Rover si mchezo. You know, let me tell you something before you go ahead with what you wanna say. What do I wanna say? The biggest dream ya Obina imekuwa ku get Range Rover. Wow. Do you know in his bedroom, mm-hmm. he has a picture printed ya Range Rover. Ulingia bedroom ya Obina kufanya nini? He's my G. Nilienda tu kuchungulia ni muamushe bro, si ati ni lala huko. Sasa story ya kulala wewe ndio umeleta. Hebu tuambie ulala huko mara ngapi? What else will I be doing in ulala bedroom? Ulala huko mara ngapi? Mara mob. Kwa hiyo bed. Not kwa hiyo bed. Kwa hiyo nyumba. The bed is just part of what is inside that house. Mm. And the bedroom also. Mm-hmm. Ukiangalia simu ya Obina, the wallpaper mm-hmm. is a Range Rover. Yes. Wow. That's inspiring. And right now. The power of manifestation. Yes. Yeah. And right now he's an owner of a Range Rover. Amazing. Yes. Wow. Range Rover Sport. So it's not clout. I don't think it's clout. Mm. Yeah. Ah, ile si clout bana. Yeah. But there are people who have been posting Range Rovers that wamenunua. Yes. Wale ni clout chasers, they are athletes, they are Kipchoges. Night runners. Yes. Keep joking. Tuanze na King Kalala. Ah, usiamushe wewe, acha alale kwanza. Enda kwa nani? Yeah. Yeah. Uh-huh. Okay, tumalize na Kalala. Mm-hmm. Kalala posted a Range. Mm-hmm. Then a week kidogo ni kama kuna mtu alimspot akitembea mahali. Eh, wapi? Mm? Wapi? Along TRM Drive. Oh. Around there. Lakini bro, unaweza nunua Range Rover upark. Mm. Wewe ndo nunua sukuma. Maybe she was walking towards or from the Range Rover. Yes. Oh. But now you see the thing is atujawahi kumuona nayo tena. She even said that it was for clout. Yeye mwenyewe. Yes. Clout. Kalala the athlete. Tulalisha hiyo story. Talking of watu wananunua magari. Mm. What happened to your X4? BMW. X4? Mm. A BMW. Mm. Iko biashara. Because I mean I mean, dada. Unajua, mi naangaliaga. Mm. You have many cars. You don't have one car. That one naweza kubali. Mm. Unajua. Zingine ni living things. Na magari mengi, zingine ni living things. Things eh. Mm. Lakini, X4 nimetamani sana kubebwa na X4. Ah. X4 bro, nimetamani you sana. You just have to hire it. Ukita kubebwa na X4 yangu, unaihire. Okay, how much do you charge per day kuhire hiyo gari? 60,000. 60,000. Bro, let Guys, me tell you something. Clout or not. Athlete. Bro, let me tell you one thing about my X4. Mm-hmm. You see the day that my X4 was posted. The day you posted. Okay, the day I posted it. Uh-huh. It was a sequel meinunua bado. Okay. I had not yet bought it. Nilikuwa na pressure. Yeah. See, because it was coming. Oh yeah. Yes. Yeah. The thing is that umeilipia. Sikuwa nimemaliza kulipia. Umemaliza. It had not yet been released to me officially, which up to now sija release you officially. Okay. I do pay for it. Yes. 70k monthly. Okay. You see? Mm-hmm. For the next 36 months. Yeah. Ndio upewe. Yes. Asi ati ndo nipewe. Ni kitu nilichukua alone. Oh. That's why when people ask me every time, me by the time I post any of my cars, unakaga haina deni. Aina Nonaga, deni. Yeah. Yeah. Like the 320, mm-hmm. the Lancer, the Subaru, mm-hmm. the Note. Mm-hmm. Ile ingine yenye nunuanga tuchwani. Na kuna hiki hapa chini unataka kununua. Gani? Ile zinailipia 50k. Huu jamaa ako obsessed na magari. Eh. I mean, tumbili ni mtu unaenda kumuonyesha, "Hey bro, hebu kama muone hii gari. Atinataka hii gari."
Bro, by the way, kuna pika pingine nimecheki jana mtaa yangu. Unataka kuchukua? Bro, nauziwa 70,000. And let me tell Ikona you. Engine. Ikona engine, bro. Yeah. That thing is very old. Lakini. KX soon, something. Soon utaisikia. Bro, let me tell you. Imepeleka kwa Cairo. We build. Unataka kuipeleka Cairo. Ah, hiyo tu ntaifanya tu trip ya kwenda kitu kama Uganda. When it's done. Mm. And let me tell you, hiyo ndo ile gari kila mtu atataka kupanda. Ika Nairo. Eh. Buddha. The way I'm gonna build that car. So unajua ni zile, unakujua utu tu pick up tu dogo. Mm. Kadogo sana. Mm. The small pickups. Mm. This is a kitambo. Mm. Now that one. Wow. Nishajua mpaka vile nitai build. Nyuma na kama speaker. Usha pigiadi Bondo. Eh, Buddha. Interior by Bondo. Anyway, bro, if so you are a car enthusiast, mm-hmm. you will understand what I mean. So let's those guys are obsessed with old cars. Ah, makes sense. Mm. Let's go straight to the point. So X4 konayo. X4 Eco. What I did is there's a car hiring company that ni kama Uber. Okay. You have to buy your car, then register it under nani? Mm-hmm. Under Uber. Mm-hmm. Now when someone it's a goes to the car, site, ni a luxury car. Yeah. Now that one you have to make a call. I don't want to like market them because we still have a deal. Yenye tunaongelea for them. I have to just track how my like gari yangu ndio hii. I have to get a notification that today my car has been hired. So how much do you make in a month from your car? Last month I made nothing. I kuenda mahali. I didn't. Yeah. Because again it's expensive. Okay. 60,000 per day comes with a driver. Unaona? And again girlfriends. No. Kama ni harusi. Kama ni harusi yezi kama na demba. Oh, because most crazy. Of the time hizo ndo vitu na kwa hired out nazo. Then you remember I posted it ikiwa white. Now it's black. Yes. Now it's black. Oh. Yeah. And I'm in the process of acquiring a bus. No, basika ile kujia nani jana usiku. Nani? Manzi wa Nairobi. Eh. Manzi wa Nairobi huyu nani anaitwa nani? Huyu Mkisi huyu. Mwenye alikuwa analilia Sakaja ametuma basi mbebewa si. That one. Okay. A 33 seater. Very interesting. Yeah. Unanunua mzee pia? No. Hiyo si ya shughuli ati nini. Kama ni yangu for personal use nanunua mzee. But naweza understand. Unajua tu bili unaweza kununua ya kupeleka watu shule. Uko na watoto wengi sana. But they go to different schools man. Oh, aende shule moja. Hey, inaweza kuwa hassle Buddha. Now the other Renji, your friend. Which one? Nadia. Nadia Mukami posted a Range Rover. Nadia, by the way, she posted a very beautiful, ilikuwa sport eh? Yeah. A very beautiful Range Rover. It was a Evoque or Vogue? Evoque. Evoque. Yeah. Ah, it was very beautiful. Yeah. Last time nimemwona Nadia, tumekuwa naye Mombasa. Mm. But, okay, me personally, I would say, sijai kumuona nayo. But umemuona ona. Unajua pia event ya Mombasa tulibebwa na ndege. Eh. So yake mimi naamini ipo. I don't know in just a way. Naamini hiyo range iko. Wewe usiko naamini. Ndamtafuta for celebrate nisikie anasemaje. Yeah. Nadia alinunua range, Kalala alinunua range. Na mwingine amenunua range. Watu wamenunua range huko. It ranges between artists and comedians. Lakini pia nani ashai tuonyesha range yake. Nani? But I think yeye anakuaga naye ashai kuja celebrate eh? Rapudo. Rapudo, ya, Rapudo has a Range Rover bro. Rapudo has a Range Rover. Si ndo maana nani Obina alikuwa anasema akinunua tu range hivi. Anapita na nani? Na Amber. Na Amber Ray. Oh. Amber tunasema saa hii Rapudo. But big congratulations to Oga. Oga Obina, and happy birthday. Oh, ni birthday yake. Ameingiza 34 leo. Wow. I think 7 hours ago. Aliingiza aliingiza 34 years. 34 plus 9 months. Yeah. Wow. So guys, we were arguing with Ali. Tunamwambia mtoi akizaliwa na kwa already ako 9 months because there's no way ni mtoi ako na mdomo all parts of the body most parts of the body yes. Na ati ako 0 nini zero ako years. Zero mileage una get. Okay, ako 0 years ndio ijafika 1 year anyway. So ukiulizwa how old are you, unaanza kuhesabia wapi? You add your birthday plus 9 months. Hapana. But ukiulizwa when is your birthday? Ama what's your birthday?
So, Tumbili, let's assume right now a child is six years. Ukiulizwa miaka yake unasema 6 years and 9 months. How old? How old means the kid is 6 years plus 9 months. When is your birthday? Mm-hmm. Birthday ni ile siku menzaliwa. Birthday. That's what we celebrate. We don't celebrate our age. We celebrate the day we were born. Your age 34 plus 9 months. No. Which is 35. You are 3 months shy to that 5 years old. So Obina mebakisha 3 months. Afanye? Afike 35. Na leo tu ndiye ameingia 34. So ambakisha 3 months, aingia 35. So aga September atakuwa 35 years old, but atacelebrate birthday yake. Yeah, atacelebrate next year atacelebrate birthday. Ukiulizwa how old are you plus 9 months, so Obina right now is 34 years and 9 months. 9 months and 6 hours. Ni conspiracy theory. But it's okay. Yeah.